Asanteni sana. Basi watu wa Kericho, hamjambo. Kipsite chamge. Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hewani hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, tafadhali tunaweza kuketi. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi siku ya leo tufike kaunti ya Kericho, sehemu hii ya Kipsitet. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Kipsitet. Mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikubaliana na nyinyi mambo mengi, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, Mungu akatupatia ushindi. Mimi nimekuja tena kusema asante sana. Waga speak up Kipsitet? Kale hii? Kale gongoi? Jambo la pili, mimi nimefurahi sana kwa ibada ambayo tumepata hapa ya kutuunganisha, ibada ya maombi kwa ajili ya taifa letu la Kenya, kwa ajili ya Wakenya wote, umoja wa taifa, maendeleo ya Kenya, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Viongozi wenu hapa wamesema mambo ya mahitaji na mipango ya maendeleo ya kaunti hii. Moja kabisa ambayo mumesema ni maneno ya airport yetu hapa Kericho. Tulikubali kama serikali ya kwamba hiyo airport tutajenga. Tulikuwa tuna tatizo moja ya kwamba hatukukuwa na ardhi ya kutosha. Nimefurahi sasa watu wa Ekitera wamekubali kutupatia shamba ambayo sasa tutaongeza, na sasa hiyo airport tutakamilisha. Waziri David Sirichiri yuko hapa, ndiye anasimamia hiyo maneno ya airport. Sasa wewe waziri, anza mambo ya procurement ndio tuweze kukamilisha airport ya Kericho, watu wa kutoka sehemu zingine waweze kuingia hapa Kericho na ndege, na mali yenu ya kutoka hapa kwenda nchi zingine, mali ya usafiri, maneno ya kilimo, mazao yenu na usafiri ule mwingine wote uweze kukamilika, kwa sababu sasa tumepata kibali kutoka wale wana shamba karibu na airport tuweze kujenga airport yenu ya Kericho. Ya pili, mambo yenu ya barabara ya sehemu hii, nimeketi chini na hawa viongozi wenu na tumekubaliana barabara gani itajengwa kwa sasa, ingine itajengwa kwa msimu unayofuata, na tumekubaliana na waziri wangu David Chirchir ako na hiyo mpango yote, kwa sababu taifa letu la Kenya kuna barabara nyingi zilikwama kwa miaka karibu 3-4, na ni kwa sababu hatukuwa na mpango ya sawasawa na pesa ilikuwa imepungua. Lakini sasa tumeweka taratibu, tumeweka mpango, na mtaziona barabara zenu zikianza kujengwa katika sehemu hii. Vile vile mjumbe wenu bwana Jas atigolembia boyote. Okay. Huyu Jas amesema kuhusu mambo ya stima. Mambo ya stima katika Kericho County, mimi ningependa kuwaambia ya kwamba between last year ama this year June mpaka next year June tumewapatia milioni 900 ya kuunganisha watu 12,000 wapya katika huduma ya stima, na sio hapa Kericho peke yake, katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Mpango yetu ambayo inaendelea kwa sasa ni kuunganisha watu 1,300 wapya katika taifa letu la Kenya, wakiwemo 12,000 wa kutoka hapa Kericho. Na wakati hawa viongozi wenu walinitembelea, tumekubaliana tunaweka ile kitu inaitwa affirmative action. Mwaka ujao tutawaongezea milioni 400 ya kusukuma hiyo program, na tutaendelea kupanga hivyo wakati tunasonga mbele. Vile vile tumekubaliana ya kwamba kuna barabara kubwa ambayo inatoka hapa Kericho inapitia Fort Tenan, inaingia Nandi, inaenda mpaka Wasingishu.
Hiyo barabara vile vile, sasa tunasungumza na watu wa Africa Development Bank na watu wengine, ili tutengeneze hiyo barabara kubwa ambayo itatusaidia kurahisisha usafiri na kuunganisha counties hizi zote, na tuweke mambo ya kilimo na mambo ya biashara katika map ya kusongesha sehemu hizi mbele. Vile vile mumeniuliza mambo ya soko hapa Kipsitet. Hii soko yenu ya Kipsitet, ni kuna soko ya mifugo na kuna soko ya kina mama na wale wafanyabiashara wengine wengi. Tumesha kubali kama serikali hapa Kericho, tunajenga soko 10 mpya ambazo zinaendelea. Soko nane tayari imeendelea, iko katika viwango tofauti tofauti. Kuna soko 2 ambazo hazijaanza, moja wapo ni hii yenu ya Kipsitet. Lakini mimi nataka niwahakikishie, tayari tumewapatia milioni 50 ya kujenga soko hii ya Kipsitet. Ile pia boyot pamoja na governor waketi chini na principal secretary wangu Bwana Hinga, ndio tukubaliane mambo ya procurement. Nataka kufikia Januari tumeanza kujenga soko yenu hii ya Kipsitet. Vile vile nimesikia mnataka soko ingine kule Kiptere. Mukipata ardhi, wewe governor vile umesema, ukipata ardhi nitakusaidia kujenga soko ingine kule Kiptere. Vile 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 viongozi wameongea hapa kuhusu mambo ya usimamizi na huduma ya serikali. Mumesema ya kwamba hii constituency yenu Soin Sigawit, kwa sababu ya upana na watu wengi katika sehemu hii, mumeomba ya kwamba tuwe na sub counties 2, sub county ya Sigawit na sub county ya Soin, na nimekubali. So kuna taratibu tutaweka hapa mbele kwa miezi chache, ndio tuweze kutangaza hizo sub counties 2 pamoja na ile operationalization ya location ya Simbi na Tabaita, na hiyo ingine tutapangana na hawa viongozi wenu. Vile vile ningependa kusema ya kwamba kwa mpango yetu ya program ya housing hapa Kericho, tayari tumeanza manyumba kule Kericho town. Nyumba 1,000 za kwanza inaendelea kwa kujengwa, zingine 4,000 zimepangiwa. Tumepanga kule Kipkelion manyumba zingine, tumepanga hapa Inamoi manyumba zingine, na nimefurahi ya kwamba muko na shamba hapa Kipsitet. Kama muko na shamba hapa Kipsitet, wewe governor ongea na waziri wangu Alice Wahome, alafu tutaona vile tunaweza kuleta program ya housing hapa kwenu, kwa sababu hiyo program itatupatia nafasi ya ajira ya vijana wa Kenya, na pia itatupatia makao, ndio tuhakikisha kwamba wananchi wanaishi mahali pazuri, mahali ambapo pana usafi, maji, stima, na vile vile mahali ambapo panafaa kwa wananchi wa Kenya. Nilikuwa hapa juzi, karibu miezi 3-4 iliyopita, kwa mambo ya maji ya Kericho town. Na wakati huo muliniuliza kama tunaweza kupanua maneno ya sewage system ya Kericho town mpaka ifike kule Litein. Mimi ningependa kuambia ni kweli, kwa sababu Kericho town inazidi na kupanuka. Sasa tumepata pesa ingine bilioni 1.2 ya kupanua mambo ya sewage system ambayo itafaa Kericho town, itaenda mpaka kule Litein. So hiyo program inaanza kuanzia Januari, Februari. Tumekubaliana na serikali yote 2 tuweze kusongesha hiyo program mbele. Nilienda kule
tukaongea na watu wa Africa Development Bank na pia AFD wa kutoka kule Ufaransa, na tumekubaliana vile tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Mimi vile vile nataka nipongeze kaunti ya Kericho na kaunti ya Bomet kwa sababu mumekubaliana mambo ile ya maji ambayo ilikuwa inatutatiza kidogo. Sasa tumekubaliana kaunti zote mbili, Lake Victoria sasa itachukua mambo hayo, na pesa bilioni moja na nusu iko tayari tusambaze mambo ya maji ya Kericho na Bomet, hasa ile sehemu ya Boito, sehemu ile ya Mogogosiek, sehemu hiyo mpaka Litein mpaka Kapkatet, hiyo sehemu. Pia hapa kwenu muko na program hii ya maji ya Soin hapa juu, Soin Koru. Procurement yake ilikuwa na matatizo, tunajaribu kurekebisha kwa sababu tunataka hiyo program isichukue muda mrefu kukamilika vile imepangiwa. Tukifuata taratibu ambayo iko kwa sasa, itachukua sisi karibu miaka kumi kumaliza hiyo maji. By the time miaka kumi inaisha, watu watakuwa wameongezeka dunia hii. So tunataka kuchukua njia ambayo itarahisisha in 2-3 years tuwe tume deliver hiyo maji. Kwa hivyo mtatupatia nafasi kidogo tuone vile tunaweza kupanga mambo yenu ya maji ya kutoka pale Soin Sigawet. Mumesema ya kwamba tunaweza kupata pesa kidogo, meanwhile tukingojea ile dam kubwa tufanye ingine kidogo hapa ya kuleta maji karibu karibu. So wewe bwana PS Rono wa kilimo, enda uongee na mwenzako ili hiyo maneno imesemekana hapa ya maji ya dharura ama emergency, tuweze kupanga hiyo mambo ya maji, hawa watu wakunywe hiyo maji. Mwisho, mimi nataka niwaulize ninyi kama wananchi wa sehemu hii, mumesikia sehemu hii ni sehemu moja wapo ya kilimo ya miwa, na tumeweka msimamo kama serikali ya kwamba hii mambo ya sukari imetusumbua karibu miaka 20. Tunaenda huko Komesa, tunauliza safeguard ya Komesa kwa sababu hatuna uwezo wa kuzalisha miwa ya kutosha. Nilisema wakati wa kutafuta kura ya kwamba hii kilimo ya sukari, na niliambia watu wa Western Belt hii yote ya kwamba tutaweka usimamizi ya sawasawa na tutaweka mpango ya na taratibu ya sawasawa, ndio tuwache kuagiza sukari, tuzalishe miwa hapa Kenya, wakulima wetu, badala ya kununua sukari ya wakulima wengine, tununue sukari ambayo imezalishwa kwa miwa ya wananchi wa Kenya. Furaha yangu ni kwamba for the first time in a long while, mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa kipekee, tumezalisha sukari ya kutosha katika taifa letu la Kenya. Kampuni sote 17 sasa zinafanya kazi. Kampuni zingine 4 tumesajili iweze kujengwa. Na ekari karibu nusu milioni ingine imeongezeka katika kuzalisha kilimo ya miwa, ndio tuweze kuwa na sukari, tupunguze ile chakula tunaagiza kutoka nje. Kwa sababu kila mwaka tunatumia pesa nyingi ya Kenya kununua bidhaa kutoka wakulima wa nchi zingine, na hiyo inatuletea hasara kama taifa. Furaha yangu ni kwamba sasa tutawacha kutumia pesa za Kenya kuagiza vyakula nyingi, tunapunguza ile vyakula tunaagiza kutoka nje. Mambo mawili ya muhimu, sasa tumepunguza kuagiza miwa ama sukari. Ya pili, tumepunguza ama tumeondoa kuagiza mahindi. Tulikuwa tunatumia karibu bilioni 15 kuleta mahindi kutoka nje. Lakini sasa kwa sababu tumeweka usimamizi mzuri, wakulima wetu ni wabidii, Mungu ametujalia mvua, mbolea tumepunguza bei. Sasa imewezekana tuzalishe chakula ya kutosha Kenya, hasa chakula ambayo italisha wa Kenya. Bado sasa tunaelekea mambo ya mchele, tuelekee mambo ya ngano,
tuelekee mambo ya edible oil, na nimefurahi sana sehemu hii yenu. Nasikia sasa mumeanza kuwa wakulima wa canola. Tunaongeza mambo ya sunflower. Tunaongeza mambo ya simsim. Tunaongeza yale soya. Ndio tuhakikisha kwamba ile pesa nyingi tunatumia kuagiza chakula kutoka nchi zingine tunapunguza, ndio wakulima wetu waweze kupata pesa. Mimi vile vile nimefurahi kwamba nyinyi mumeanza pia kilimo ya kahawa. Ni kweli ama si kweli? Sasa hapo kwa kahawa, tayari bei ya kahawa imeongezeka by almost 20%. Na kilimo ya kahawa, mpango yetu ni kwamba tunataka kuongeza wale wanaozalisha kahawa mpaka tufikie tan 1,150 in the next 3 years. Saa hizi mwaka huu tuliuza kahawa 48,000 metric tons. Tukapata pesa bilioni 25. Tunataka sasa wakulima wengi muongeze. Na nimefurahi sana kuna watu wengi sasa wameanza kuzalisha mambo ya kahawa, ndio tuweze kupata pesa kwa wananchi, na vile vile tuweze kuwa na mazao ya kuuza katika nchi za nje, ndio tuweze kuendelea mbele kama taifa. This is how we are going to change Kenya. Everybody must make a contribution. The farmers must do their part. The business people must do their part. The government must do its part. The church must pray for the country and do its part. That is how we are going to move Kenya forward. Ndio mimi nawauliza sisi wote, mambo ya affordable housing na markets tunaendesha. Maneno ya afya, hapa Kericho tulikubaliana na county government ya kwamba tuwe na community health promoters. 1,000 karibu na 700 wako hapa Kericho, community health promoters, kwa sababu tunataka kila kijiji tuwe na muuguzi, mtu ambaye anaweza kuulizwa mambo ya matibabu. Na hawa community health promoters tumewapatia equipment, wanaweza kukupima, wanaweza kukupatia maelezo, ndio tuhakikisha kwamba mambo ya afya tunaanza pale chini. Na ndio sababu tumebadilisha delivery ama vile tunaendesha mambo ya afya ya Wakenya. Ile mpango ya zamani ilikuwa ni mpango ambayo ilikuwa inashughulika na watu wachache, wale wenye nafasi ya ajira na wale wenye uwezo. Lakini hata mtu mwenye hana uwezo pia anakuwa mgonjwa. Kuna mtu hapa anatuma application akuwe mgonjwa? Sikuwa mgonjwa, ni bahati mbaya tu umekuwa mgonjwa. Ni lazima uwe na pesa ndio ukuwe mgonjwa? Si hata mtu mwenye hana pesa anakuwa mgonjwa? So tumesema hivi, na hii ndio msimamo wangu, ya kwamba kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate nafasi ya kupata afya na asinyimwe kwa sababu hana uwezo. Ndio tumesema hatua ya kwanza, na nataka mnisikize kwa sababu nazungumza na nyinyi na Wakenya wote. Hatua ya kwanza kwa mambo ya afya ni wewe ujisajili. Uende pale, ijulikane majina yako, mahali unaishi, watoto wako ni ngapi, ndio tuanze kukupangia mambo ya afya. Usingoje mpaka ukue mgonjwa. Kwa sababu sisi wote ni candidates ya kuwa wagonjwa. Hakuna mtu wako na immune, si ndio? So kabla hujakuwa mgonjwa, kila mmoja wetu hapa ujisajili. Ndio tuweze kujua Kipsitet Health Center tuko na wananchi wangapi. Ndio tupange mambo ya dawa. Ndio tupange mambo ya equipment. Ndio tujue madaktari wangapi wanahitajika. Na ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba afya inakuwa haki ya kila Mkenya. Sio starehe ya watu wachache wenye uwezo ama wale wako na kazi. That is what we want to change. So
wewe Mkenya, kazi yako ya kwanza ni kujisajili kabla hujakosoa. Unajua kuna mtu anakosoa anasema hiyo kitu haifanyi kazi. Sasa wewe hujajisajili, hujaenda hospitali, wewe umejuaje haifanyi kazi? Si ujiandikishe kwanza. Wacha niulize kwa hii mkutano, wangapi wamejiandikisha? Mmejaribu. Naona mmejaribu. Angakwe kyun tobe no kitungono ugera buni kole ugeningo. Mnangojea nani? Sasa wewe mimi nauliza wewe. Unaona hao wananchi karibu 20% wamejisajili. Wewe huko hapo hujajiandikisha. Na huko kwa social media unapiga kelele. Tafadhali kila Mkenya, kwanza kabla hujatoa maoni, kabla hujalalamika, kwanza jiandikishe. Alafu ndio saa ile unaongea maneno huko huko ndani. Ndio tupangane huko ndani. And I want to promise you, hii kitu mimi nimefuatilia maneno hii ya NHIF from 2013. Na hii ambayo tumefanya sasa kwa mapenzi ya Mungu, hii itafaulu. Kwa hivyo kila mmoja wenu mjipange vizuri. Tunaelewana jameni? So mimi nawauliza Wakenya wote, mambo ya madeni ya NHIF tumepiga hatua. Tumelipa bilioni 5 ya kwanza, 3.57 billion tunalipa mwezi wiki hii inayokuja. Ile gharama yote ya taifa care ya the last one month tunalipa wiki hii in full, ndio tusiwe tena na madeni kwenye mahospitali, ili tuwapatie uwezo wa kuprovide service ama kuhudumia wa Kenya bila ya kulalamika ya kwamba wako na madeni. So hiyo ndio maneno ambayo tunataka tufanye kwa pamoja. Na mimi naona nyinyi kama mko na wasiwasi. Mko na wasiwasi ya nini? Na haiwezi kurudi nyuma. You know? Hii makelele ni kawaida. Ni kama kanisani, ukiwa kanisani kwaya ikiimba iko shida. Sini part of the service, tunaendelea na kusongesha mbele. Wengine wanaongea in tongues pande hiyo, wengine wanaongea maneno mengine pande hiyo, lakini service inasonga mbele ama namna gani? So hivi ndivyo unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele. Kama ningechagua barabara ile ya kukaa tu hapo, utaki kusuluhisha mambo kilimo, utaki because mimi nilisema we cannot continue subsidizing consumption, we must support production. Wale walikuwa wamezoea kukula pesa ya serikali huko kwa subsidies ya consumption ndio wananipigia makelele. Lakini the difference can be seen ya kwamba bei ya vyakula imeanza kuja chini because we are investing in the right place, we are supporting production. Mambo ya affordable housing ni mpango ambayo sisi wote tunakubaliana. Mambo ya UHC, na hii mpango yetu yote ni kuhakikisha kwamba kuna usawa. Hii Kenya hatuwezi kuendelea kuwa ati ni nchi ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia. Hapana. We have to carry everybody. Na ndio sababu program yetu ya affordable housing ni kuhakikisha kwamba mtu wa chini hata na yeye anaweza kununua nyumba. Program yetu ya chakula ni kuhakikisha kila Mkenya hata yule yako chini anaweza kulisha watoto wake. Program yetu ya hospitali kuhakikisha ya kwamba mtoto wa kila Mkenya hata yule yako kijiji mahali fulani kuna walimu wa kutosha kusomesha watoto wetu wote. Kwa ya UHC ni kuhakikisha ya kwamba hata mwananchi hana kazi na hana uwezo, pia yeye anaweza kwenda hospitalini atibiwe aende nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote. That is the Kenya we are looking for, the Kenya of equity and equality, where every citizen can be proud to be a Kenyan, not that a few of us are proud na wale wengine wanahangaika. So hiyo maneno tunasongesha kabisa, na bidii tutaweka kabisa, kwa sababu
failure is not an option. We must succeed as a nation. This is the time for Kenya to succeed. Hii maneno mengine yote ni kama tu ile safari ya kwenda kutoka huko kutoka Misri kwenda Canaan. Watu walikuwa wanalalamika njiani, oh sijui mimi nimetokea. Lakini tutafika hiyo mahali tunaenda tutafika. So msikue na wasiwasi. Ndio mimi nauliza wananchi wote. Nauliza viongozi wote. Viongozi wa siasa, viongozi wa biashara, viongozi wa kanisa, jameni tuungane. Hakuna haja ya ugomvi. Hakuna haja ya mashindano. Sisi wote tukiwa viongozi tupange vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kwa pamoja. Ugomvi haina maana. Mashindano haina maana. Sisi wote we have one country to serve. We have one people, the people of Kenya to serve. Let us see how we can work together. Unhealthy, negative competition, unnecessary confrontation, let us work together as business leaders, as political leaders, as spiritual leaders and church leaders. Let us work together for the greater good of the Republic of Kenya. I want to request all of us to work together. Kenya is a great country. It is our duty and responsibility to make it greater. And we are going to work together because we have a common purpose and we have a common destination. And our aspiration is one. So, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Siasa, watu wa siasa mingi ya bure. Tufanye kazi kwanza kwa hao wananchi. Mambo ya kura itapigwa 2027. Bado iko miaka tatu. Sasa ukianza nduru ya siasa saa hii, si hapa katikati utaishiwa na sauti upote. You know? So, tupangane vile Kenya itasonga mbele. So, I want to ask all of us leaders that we work together for the common good of the people of Kenya. The church and the state are partners in working for the people of Kenya. Let us make sure that that partnership is a partnership that has the common interest of the people of Kenya in all the engagements that we are engaged in. Nimesikia mwisho kabisa, nimeketi chini na hawa viongozi wetu wa kanisa pale, tumeongea mambo ya maendeleo ya sehemu hii, tumeongea mambo ya maendeleo ya kanisa. Kuna kanisa tulijenga huko Kipkelion ya full gospel, ime kidogo wanahitaji tukamilishe. Kuna kanisa tulijenga huko Bureti ambaye pia tunataka tukamilishe. Kuna kanisa ya AC ya Kericho Town, tumekubaliana vile tutaikamilisha. Tumekubaliana kuna kanisa hapa mheshimiwa Kiriora alianzisha, nafikiri ya SDA, pia tumekubaliana vile tutakamilisha. Hizo makanisa yote tutashirikiana pamoja na nyinyi, na tumeweka taratibu ya vile tutasikamilisha hizo kanisa kwa matoleo yetu. Sisi tutatoa, because, and we are going to give for the building of church and for God's work, because we are a product of giving ourselves. Our salvation is a product of giving. It is God who gave first. That is why we have the privilege to know Christ. That is why we believe in God, because God gave his only begotten son so that today we can equally be saved. And because God gave, as an example, we are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God. And we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God.
because God gave first. And we understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do. So, musikuwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu, tutashirikiana katika kuendesha neno la Mungu mbele, kwa sababu mimi hasa nimejenga makanisa kwa miaka 30, and I have never lacked, because I know the secret of giving, and I know what it does. Me as William Ruto, I am a product of giving, and therefore I know what I should do. Na nitafundisha wengine pole pole. Unajua kuna watu wengine wanatoa kwa sababu ya siasa, kuna wengine wanatoa kwa sababu ya nini, wengine wanatoa kwa sababu ya mashindano. Lakini unajua neno la Mungu linasema hata hawa wanaotoa kwa mashindano bora neno la Mungu linasonga mbele. Basi hiyo ni maneno mzuri sana. Tunasonga, tunasongesha mbele. So mwisho kabisa, nimesikia mambo yenu ya shule hii ya Kipsitet. Kao mwanga, leki kao mwanga, suguli yo. So, wewe just hii primary school ukuje Monday, Tuesday, ndakupatia milioni 5 ya hii shule. Alafu, hiyo secondary school, ndakusaidia milioni 10 ya secondary school. Ote jas kumie sigi gengala lengtayu. Mauna oda? Otherwise, mimi nawatakia heri. Nawatakia baraka. Nataka niombe ndugu zangu viongozi wa Kericho. Waiso, wase big up Kericho. Onge nole, tupyo se jujuge tchu, kapana, akseneta, akwajumbe, akemcs. Kukaunti ni, nep Kericho ni, kukaunti nepaka. Onge nole ndagimo apa saumune ngejeret nandiolin ukitoa saumune kipsite tini japi ya choi sakya lia saumune kipsite anana saumune in pelgut teremasi koi ne kama chao sam kandoi ju kiki kwa shine kele kima chagete chine Kericho kwa barai kwa kipsiti mauna ta ago ki ke goshi ne kele mi mbaretinyo ne ke gure chelimo ne ki a lete onge til kidogo ke til jibi ke mi ata gyo chigi squatters ni ta ke nam ni no ni ni ke pa hangan ko town city ne ba Kericho ki gale jo MCS igi ga nyo yu 4 months ago gale jo next week ke taraga sinata bwana speaker Mama jaa tewere ningi nbele na babiju. Lakini ama jaa soamin aga MCS, please. Agi nye kafana. Orwo ago sik. Ama jaa kafsang kutko begu wiki sechu wa emu, koko ago gona ripoto lega ago bengale jata. Weso. Ma unata? Unata buwana speaker? Unata buwana kafana? Please. Ama jaa kochobak asike pa angano legitek ta Kericho inata no. Kobarait, kende sepitali, kende ne, kende city. Obwa nyotekse, kenyoru city, akijek. Ogeri kogila ndo yi city, nimba Eldoret. Obwa ti ole nirupe kongira? Obwa ti ole nyigila ndo yi street agenge, kele koyik city? Bana. So, so, ongeti ne, okwe keti woja lewe, san galek murechu. Eh? Ago omete che marge, Pane je marge, pane je marge, ne bagila. Agak segelin nu bor tu singu, tasi se, wagi itka panak bagila agi on. Tasi se, bagila maju on deputy speaker. Sa sa ni ni, muti ni kasi agen o engin, o ne nira, o ne nin mutahi. Le amu muto aje. Anane ole, bishop. Kalau lagi biasa ni untuk iun kulit tamang aku istoke. Please, ongkongeti ne ongkepangkan pandap tay. Kaja mengguna anggo tu itu si mutai agas kelotinya ingile ne special sitting. Awal special sitting kubunjigi sih tengah lekap cilimo.
umite special sitting nebo India marge anane ole mauna ba so